Frank, Frank, naomba urudi ndani. Rudi ndani haraka. Frank, we mwana mama zangu. Ndo shemeji yangu kesho ndo siku yangu ya ndoa. Ananongea nini? Ananongea nini Frank? Namuuliza maswali, ajibu ninachomuuliza. Anaongea, anachokiongea sikielewi. Ana mimi nampenda. Lakini nini anakizungumza? Diba! Diba nimeongea na wewe kiustaarabu, naona hatuelewani. Achana kakaangu. Haya ya muhusu. Usimuingize, ni mimi na wewe. Na nimesha kuambia, tumemalizana. Hakuna ndoa kati yako, mimi na wewe. Usichokielewa ni nini? Kwa nini ukubali? Usichokielewa ni nini? Kwa nini lazima kuolewa na wewe? Lazima. Ni sheria. Eti kusema kwamba kuna sheria inasema Diba lazima amuoe ana mazengo. Sio sheria. Usitake kulazimisha vitu visivyowezekana. Usitake kulazimisha vitu visivyowezekana Diba. Haiwezekani na nimeshaamua. Kwa hiyo naomba uelewe. Usitake kulazimisha. Oh. Yes. Nenda ndani. Acha mimi niongee na Diba. Nenda ndani. Frank! Huyu sasa ndiye amechanganyikiwa. Basi na mimi pia mwenda wazimu vile vile. Nakwambiaje kwa herufi kubwa sasa unielewe. Sikuhitaji Diba. Achana na mimi. Sikuhitaji. Na mimi siwezi kuwa mke wako. Period. Juakali. Juakali. Jua mbona ni kali. Jua ni kali kwangu. Pande zote kuza dunia. Jua linawaka na kunimwakia. Dunia inanielemea. Dunia yangu sio shwari. Haina heri. Mapito yangu sio salama. Jana afadhali. Leo vita kali. Jua kali. Naishi kwa hofu, mashaka na vitisho. Wengine wanasema, uno wangu mwisho kama utadhani wao, ndo wenye mwanzo na wenye mwisho. Lele, lele, lele.